Karibu tena mwanafunzi, karibu katika somo la leo, darasa la saba, hata la nane na la sita. Leo nataka tuwe na msururu wa misamiati mbalimbali ambayo inaweza kuwa ya shambani, inaweza kuwa ya mekoni, inaweza kuwa ya hospitalini. Kila mazingira ina misamiati yake, hata shuleni. Na mwanafunzi kujifunza msamiati huu utakusaidia katika mazungumzo kulingana na mazingira mbalimbali, uwe na msamiati wa kutosha wa kutaja mambo na matukio na vitendo mbalimbali na nomino mbalimbali kulingana na mazingira. Leo tutaangazia, kama nilivyotangulia kusema, msamiati wa shambani. Shambani ni mahali ambako shughuli kama vile ukulima hutekelezwa. Na shambani kuna misamiati mingi, na baadhi ya hiyo ndio tutaangazia leo, ili ukiwa shambani usiite kitu ambacho sicho na kupatia nomino ama msamiati ambao si wake. Wa kwanza hapa ni fyua. Fyua ni wakati unakata mashuke ya mtama ama mpunga au ngano. Mashuke ni wakati umefunga pamoja. Ukishakata na kufunga pamoja inakuwa ni shuke. Sasa kule kukata na kufunga katika mashuke ndio tunasema unafyua. Kukoboa ni wakati unaondoa maganda kwenye nafaka, unakuwa unakoboa. Nafaka kama vile maharagwe, wakati umekwisha kuyavuna, ukiyakogoa utoe punje ndani ya maganda yake, tunasema unakoboa. Konde ni shamba lililolimwa. Shamba likisha kulimwa, sasa liko tayari kwa sababu ya kilimo, tutaliita konde. Kongo ni vishimo vya kupandia mbegu. Wakati umechimba vishimo ili uweze kutia mbegu na kufunika ungojee iweze kuchipuka, hiyo tunaitwa, hiyo ni kongo. Pupua ni wakati unaondoa majani kwenye mmea kwa kuyavuta kwa mkono. Ndio unapupua, unavuta kwa mkono kuondoa majani kwenye mmea. Kupukusa, na hiyo kupupua ndio pia kisawa chake ni kupura. Kupukusa ni wakati unaangusha kitu, mfano matunda au maua au majani, kwa kutikisa. Wakati unautikisa mti, majani yanaanguka, au unatikisa mti na mbegu zinaanguka, tunasema unapukusa. Msamiati mwingine hapa ni pukuchua. Pukuchua ni wakati unaondoa chembe za ama punje ya mahindi kutoka kwenye gunzi kwa kutumia mikono yako. Hiyo ni kupukuchua. Kisawe chake ni kukokoa. Mara nyingi hicho ndio hiyo ndio kazi ambayo inafanyika sehemu ambazo kilimo cha mahindi kinafanyika. Na wakati wanapukusa, wanapukuchua, wanatumia msamiati labda ya lugha ya mama, kwa sababu hawajui maana hii ya Kiswahili. Kama wanafunzi ni vizuri kuelewa hiyo. Hapa tuko na popoa. Popoa ni wakati unaangua matunda kwenye mti kwa kupiga kwa kitu. Hautikisi mti, unaupiga. Wakati unaupiga mti ule ili uangushe tunda, labda limeiva, unatamani kula. Unapopoa wakati unapiga ule mti utoe matunda. Misawa yake ni kupura ama chucha. Pogo ni tawi la mti lililo bichi. Tawi la mti lililo bichi na limekatwa. Wakati unakata tawi la mti likaanguka chini na libichi na lijakauka, tunaliita pogo. Na kule kukata ndio tunakuita kupogoa. Kipandikizi ni mche ulio gongolewa ili kupandwa mahali pengine. Mti ambao unang'olewa mahali ili uende kupandwa mahali pengine ndio unaitwa pandikizi. Wakati unapandikiza unang'oa mche mdogo, sasa unaenda kupanda kwenye shamba liweze kumea. Kazi hiyo hufanyika sana kama wale wanaopanda sukuma wiki ama mpunga, wakati unahamisha miche ile ili uipande shambani, tunasema
moja ni kipandikizi. Kuatika ni tendo la kung'oa miche ya mimea na kuipanda kwingine. Wakati sasa unang'oa ili uende ukapande kwingine kile kipandikizi, tunasema unaatika. Unaatika, unang'oa, unaenda kupanda kule, kwenda kupanda ile ambayo umeng'oa, umeatika. Sasa ni kulima kwa kutandaza konde bila kupiga matuta. Kuna mimea ama mbegu ambayo inahitaji kupiga matuta ndio uweze kupanda. Lakini nyingine ni kutandaza tu lile konde bila kupiga matuta, utakuwa umesesa. Sasa naye kuna ya kupiga matuta. Kupiga matuta ni kulima kwa kuinua mafungu ya udongo juu tayari kwa upanzi wa baadhi ya mimea kama nilivyotaja hapa awali. Kupiga matuta mimea kama viazi, aina ya viazi mbalimbali, lazima utaipigia matuta, maana kukua kwake ni mizizi yake ndiye inaliwa. Kwa hivyo inapigiwa matuta ndiwe na nafasi ya kuenea na kusambaa. Kupiga makoongo ni kuchimba vishimo vya kupandia mbegu. Kama unachimba vishimo ili uangushe mbegu ndani, ufunike, uweze kumea na kuchipuka, umepiga makoongo. Matindi ama majilili ni mahindi machanga. Kuna watu wanavuna mahindi machanga, mara nyingi yanasafirishwa katika nchi za ughaibuni na inavunwa mapema. Mahindi ambayo bado ni machanga tunaita matindi ama majilili. Hutumika sana wale wanataka kuchoma mahindi choma. Mboji ni udongo wenye rutuba, aghalabu hutokana na madakadaka, pia matanda, majani ambayo yameanguka sehemu mbalimbali ambapo kuna unyevunyevu, mahali pale panakuwa na rutuba kwa wingi. Rutuba hiyo ama udongo huo wenye rutuba nzuri kabisa naita mboji. Mbolea bila shaka inakaribiana na mboji, ni taka zilizooza au kuchimbuliwa na zinazotumiwa kuongeza rutuba ardhini. Pia ni samadi, inaweza kuwa ni ya ng'ombe au mbuzi au kondoo. Samadi hiyo ikiwekwa pamoja kwa muda ichanganywe vizuri, inakuwa mbolea nzuri sana ya kukuza mimea yako. Kupiga chenge ni tendo la kufyeka msitu na kuzitia taka moto tayari kwa ukulima. Wakati unaandaa kwa kufyeka na kuandaa shamba lako ili uweze kulima, kufanya hivyo unakuwa unapiga chenge. Kuo ni mstari wa mche mdogo. Wakati utapanda miche midogo midogo, labda ile ambayo utaweza kuatika baadaye, hiyo mstari tunaita kuo. Sia ni pana mbegu bila ya kupiga makoongo. Bila kupiga makoongo, bila kupiga mashimo, bila kuchimba chimba mashimo kutia mbegu, hiyo tunasema unasia. Kung'oa magugu ambao wengi wanajua, kung'oa magugu au kwekwe ni kuondoa mimea ambayo haitakikani kulingana na mimea ambayo umepanda. Ukikuta kuna mimea imemea ndani ya shamba lako na huihitaji, wakati unaing'oa unasema unang'oa magugu ama kwekwe ama unapalilia. Panda katika kilimo tunasema ni unakutia mbegu au mche kwenye makoongo ili zikue, unakuwa umepanda mche ama umepanda mbegu kwa nia ya kwamba unataka vikue. Kuchipuka ama chipuka ni kuota kwa mbegu na kuonekana juu ya ardhi. Wakati umepanda mbegu, ukingojea kwa siku 6, 7, 8, mbegu itachipuka. Kule kuchipuka kwa hiyo mbegu ndio tunasema mbegu imechipuka au imeota ikatoka kutoka kwenye ardhi. Kumenya ama gua ni kuondoa maganda kwenye kitu, mfano matunda au ndizi au machungwa. Kule kuondoa maganda kwenye ndizi unapotaka kula machungwa, tunasema kwa mikono tu tunasema umemenya ama umegua. Mawili ni kukua vizuri, kule kuna wili
kukua vizuri kwa vitu kama mimea. Katika kilimo tukisema haya tunawiri ni namna mimea yako imekuwa vizuri, ina afya, maana kwa mfano ilikuwa na mbolea, ilikuwa na mboji ya kutosha, kwa hivyo mimea yako inanawiri, imepata maji ya kutosha, imepata mvua ya kutosha. Sasa ikiwa inakuwa vizuri tunasema imenawiri. Kuna kiunga. Kiunga ni shamba lenye miti mbalimbali ya matunda. Wakati umepanda msitu wako mdogo wenye matunda mbalimbali, msitu huo mdogo tunaita kiunga. Kuna kitatu ama kitani. Kitani ni eneo dogo lenye miti ya matunda aina bustani ya kukuzia kabla ya kupandikizwa, pia tunaweza kuita kitangu. Kitangu ni kisawe cha kitalu, mahali ambapo umeweka mapainua juu kiasi, ni eneo ndogo tu ambapo umepanda miti ambayo baadaye utaiondoa na kuipandikiza pale panapofaa. Kwa hivyo wanafunzi, kila mahali pana msamiati wake. Ukiingia mahali, hata kama ni darasani, jua kuna msamiati, kuna walimu, kuna madawati, kuna chaki, kuna madaftari, kuna vitabu, kuna vitabu vya kiada, kuna vitabu vya wanafunzi, kuna vitabu vya walimu, kuna ubao. Mambo haya yote ni ya upande wa shule. Kwa hivyo katika mazingira yote ambayo huko, lazima kuwe na msamiati wa mahali pale. Na kwa leo tumeangazia msamiati wa shambani, na bila shaka ukiutumia kila saa ukiwa kule shambani utakuwa umekuza msamiati wako, na katika mazungumzo itakuwa rahisi kujieleza maana una msamiati tayari. Asante kwa leo na kwa hivi.